Namna gani ya kuweza kutafuta investors kwenye biashara changa? Unaweza kuwa na bonge moja la idea. Unajua kabisa likideliver ile idea unatengeneza pesa nyingi. Kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanakosea ni kwamba una idea lakini hiyo idea unataka ukaipresent kama ilivyo kwa watu. Watu hawainvesti kwenye maneno. Watu wanainvest kwenye kitu ambacho tayari kina move. Ukitaka kupata investors kwenye biashara yako lazima waanze kuonesha matumaini kwanza kwa investors. Mara nyingi investors huwa wanaangalia kwamba kwa muda gani umekuwa ukifanya biashara hii na imekuletea matokeo gani, ili tukiinvest kiasi gani kutokana na data zako ulizonazo tuweze kupata matokeo kiasi gani. Usifikirie tu mtu atakupa hela kwa sababu una idea. Kila mtu ana idea. So sometimes mtu badala ya kufikiria namna gani ambayo aanze kutengeneza mazingira ya kuwashawishi watu kuja kuinvest kwake, yeye anakaa na hiyo idea anakaa nayo. Na kibaya zaidi, badala hata kuanza kusajili kwanza kampuni, kupata leseni, kupata vibali husika ambavyo vitaweza kukusaidia kuweza kutoa hatua moja kwenda nyingine, na wewe kuweza kupata investors kwa sababu ya kuona movement na jitihada unazozifanya, wewe unaamua kukaa na idea yako, unaandika tu proposal. Proposal haikupi investor, kampuni inakupa investor. Sajili kampuni, ukishasajili kampuni, pata TIN number, ukishapata TIN number, pata leseni, anza kufanya hatua kwa hatua. Jipe muda kwa sababu unajua sasa hii project yangu ni kubwa, inahitaji muda. So anza kufanya nayo taratibu kazi. Then wakati unaendelea kufanya nayo biashara, endelea kupitch kwa watu kwamba mimi ni kampuni ndogo, mimi ni startup, biashara yetu ni hii, na mtaji huu sasa hivi nafanya hivi, matokeo yetu ni haya mpaka sasa hivi. So ili kuiweza kufanya improvement inabidi uongeze hiki na hiki na hiki, na return yake utapata hiki na hiki na hiki, kuliko kutoka na maneno makavu ambayo hayana foundation, hauna hata kampuni, hauna chochote afu unataka kupata matokeo.